kilichokuwa katika kinyang'anyiro kugombea kiti cha ubunge kina mama kaunti ya Kamega Bi Sarah Netia. Sasa ameweka vifaa chini na kuamua kumuunga mkono mbunge wa kina mama wa sasa kaunti ya Kamega Bi Elsie Mwanda. Sikia mazungumzo yangu moja kwa moja na yeye kupitia katika mahojiano tuliyofanya ya kipekee. Mama Sarah Netia, good morning. Good morning. Umepotea sana mpaka wa Kenya wanashangaa. Ulitoka kwa kinyang'anyiro ama namna gani? Tuko kutafuta kura mashinani kuhakikisha kwamba watu wetu wanapewa mwelekeo ambao unafaa. Sasa vikundi hapa na pale, huku na kule kwa makanisa, ili watu waelimishwe sisi wakapiga kura watu ambao watawasaidia. Tangu tufanye mambo ya consensus, tuliitwa na gavana wetu mpendwa, gavana Oparanya. The last time we met ulikuwa nani ya Willendre Kakamega County. Sijui after hiyo mkaamuaje, manake sijakusikia kwa muda. Ilikuwa mmesema kitu cha woman rep, na tumaa umekuwa ukiniona hata kitembelewa kina mama kule mashinani kwa vikundi. Naam. Kila mahali nikitafuta kura umekuwa ukiniona. Sasa wakati tulipoelekea mambo ya mchujo, nikaitwa na kiongozi wangu ambaye ni gavana wetu Mwambito Oparanya. Akatuambia sisi kama wanachama cha ODM, kama kitu cha kwanza tufanye makubaliano. Nini hii makubaliano itasaidia chama yetu kuwa na nguvu, tuweze kukabiliana na maadui zetu kwa vyama zingine. Kwa hivyo alichukua jukumu, akaniita kwa ofisi yake, akaniita na mwenzangu mgombea kiti cha wamama Mheshimiwa Elsie Mwanda. Tukaenda kwa ofisi gavana wetu Oparanya, akatukalisha. Naam. Tukawa na mawasiliano kati yetu. Kitu cha kwanza ninafurahishwa ni kwamba gavana alituambia kwamba sisi wote tunafanya kazi mzuri kule mashinani kutafuta kiti cha umande. Na akasema tukienda mchujo, mmoja atapita, mmoja hatapita. Angependelea kwamba kama tunasafanya makubaliano, mmoja aunge mkono mwenzake na yule mwingine anasapewa kiti mahali. Baada ya kujadiliana, nikaona ni mimi step down niunge mkono mama Elsie Mwanda. Aendelea maliza hamu yake ya pili. Nikaona kwamba in future governor Oparanya atanisupport, mama Elsie atanisupport, wakati pia ndipo bado nasimama hicho kiti. Naam. Yeah. So unamaanisha kwamba wewe uliamua ukamwachia mwenzako, umempatia nafasi kumwachia angaa malize tamu ya pili, labda miradi ama nini alianzisha? Yeah, miradi hizo nilikuwa nitamalizisha. Unajua mimi napenda kina mama, hata sasa hivi unajua mimi ndio vice chair lead wa maendeleo na hata Kamega County. Napenda sana kazi ya kina mama. Swala la two gender rule kulingana na IBC. Mimi naomba mkono watu wa IBC kwa sababu tungependa wamama wengi wachaguliwe wakuwe ndani ya serikali, waunge serikali. Hiyo ni nafasi ambayo tulipewa, ilipitishwa kwa nini, kwa constitution. Lakini that gender rule inatakani angaziwe kabisa, unapoandika kwa hata kwa elective seats, appointment seats, iangaziwe. Na ningependa sana mara hii itiliwe mkazo. Na ningependa it's a rule from the IBC. It's also my advice that we must adhere to that rule so that wa mama pia wasioni wamewachwa nyuma ama wamefingiliwa, kwa maana hii 230 gender rule itasaidia wa mama kuwa mstari wa mbele. Na najua kwamba pati yangu kwa chama ya ODM tuko na spokesperson ambaye ni SG Sifuna. Najua atakuja kutuelezea yeye kama SG atafanyaje ndipo sisi watu wanachungwa tu achieve your 230 gender rule. Hili kwezo kutaidia wa kina mama. Kwa hivyo na manisha zile nyakate za kina mama kusema watapewa, pia nyinyi mnataka kuachana nazo? Ya, nataka kuachana nazo. Kukuenda tu kung'ang'ana na wanaume, kama ni kusimama usimame, pia wewe utetee nafasi yako kama mwanamke. Sasa ndio mzuri, tunataka hivyo kwa sababu unajua hii injini ya kina mama, injini ya kina baba, lakini sisi tu moja itakuwa inapata na nyingine haipati. Lakini tukienda hivyo naona ni mzuri sana. Na by the way, kama ungali unaongea, hiki kiti kinaitwa women representative. Mwanaume anaweza simama ama? Mwanaume hawezi kusimama kwa sababu kulingana na katiba hawajasema wanaume wasimame. Hiyo nafasi ambayo ilitengewa tu akina mama ambao walikuwa wameachwa nyuma. Na kupitia kwa hii, hata umeona wa mama wengine walikuwa wamesimama kiti cha woman rep, imewapatia nguvu. Ukiangalia mama kama Anishu Mboko, hata alisimama kama women rep, alienda tamu moja, akaenda akang'ang'ana na wanaume saini MP and very powerful. Kama angelikuwa amepewa hii kiti cha kina mama kupitia kwa katiba, angepata zile nguvu za kuang'ana na hao wanaume. So
wanaona hii kiti ya women ndio ni kiti mzuri sana, at least pia inawachochea swala la kumtafuta naibu rais ambaye atamsaidia kinara chama cha ODM Raila Odinga. Tumeona pia Kalonzo akisema kwamba ni yeye tu, na Kalonzo ulikuwa amekuwa akipigia upato iwapo angepewa nafasi hiyo baada ya kutoka Oka akasikika anataka kusimama independent. Labda nyinyi kama wana ODM na sio wana Azimio, labda hapo ni kipi aswa kinafaa kuzingatiwa? Asante James. Mimi nataka kusema kwamba constitution gives the right to the presidential candidate to choose the running mate. So Baba is very intelligent and he loves teamwork. Yeye amechagua kamati ambayo inasimamia kumwangazia ama kumwangalilia naibu wake. So mimi kama mwana Azimio na umoja nasema whatever the outcome of the team we shall accept, because hao wote ambao wamerudishwa wote tunawapenda na watoto wa Azimio, na najua pia wako na zile roho, wakichagua mmoja wao watamuunga mkono. So Baba nakwambia, nikirudia, ako very intelligent na ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi kwa pamoja na wengine. Labda mheshimiwa unasema vizuri ndio kumuunga mkono, lakini sasa mtu atauliza tutamuunga mkono Baba na sisi hatujaona tukiwa tumewakilishwa pale mezani. Tayari tu vile gavana wetu deputy party leader hapo ndani ya serikali, na hata mara nyingi unaona tukiwa na mikutano gavana wetu anahuzishwa hapo pale mezani. Unajua kuwa deputy party leader sio mchezo, unajua yeye ndio karibu na Baba. Wao ndio wana advice Baba, wao ndio karibu na Baba. Kulingana na umaarufu sasa hivi wa kinara wa chama cha ODM ambaye ni Raila na pia naibu wa rais Daktari William Ruto. Kulingana na opinion poll kweli huko kama sehemu za Makueni, mangazi ilikuwa mambo ya Makueni, Raila alikuwa anaongoza, na nataka kuhakikisha kwamba James Makueni is 100% Azimio kwa sababu ya kibwana. Yeah. In fact, we expect the win of Baba in three Ukambani counties because of the kingpins. Unapata kivuta kibwana anatoka kule Makueni, Charles Ngilu anatoka Kitui. Hawa ni kingpins wa hizo counties, Makueni, Kitui na Machakos. Naam. Kura zote watawekea Baba pamoja. And you find that the principal leader of Ukambani ambaye ni mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka is part of Azimio la Umoja, that's one Kenya land. Now you find that in all opinion polls based in Ukambani, we are expecting Baba to lead by landslide. Kwa sababu kumbuka kwamba people of Ukambani, watu wa Ukambani wanajua kupitia kwa kiongozi wao Kalonzo Musyoka kwamba Kenya kwanza inamaanisha Kenya kuisha. Hapa Kakamega County tumeona saa hii tunaangalia farasi watatu, tunamuona Cleophas Malala, Fernandez Barasa na Ibe Sabuni. Wewe unahisi kinyang'anyiro cha watatu hawa, najua najua utavuta ngoma kuelekea kwenu kama wana ODM, lakini wewe unaona upinzani mkubwa unaweza kuwa baina ya nani na nani? Sasa ongea kama mwanasiasa, si kama mwana ODM. Kulingana na hawa watatu, naam, vile mimi mwenyewe nimetembea kwa kaunti ya Kakamega, watu wanaangalia tu Fernandez Barasa, because Fernandez Barasa ni mtu tumwangalia kwa nakili ambaye inazaguza watu wa Kakamega. Unajua hii kaunti yetu, kiongozi wetu wa Paranya aliweka very high standard ya maendeleo, na mtu ambaye anaendeleza maendeleo kama hiyo ni Fernandez Barasa. Ninamuona kama mtu ambaye amekoma, mtu ambaye ako na watu wa Kakamega tati waongoza tena another hatua nyingine mbele, standard ambaye governor ameset Kakamega ya maendeleo na kuunganisha watu pamoja. So kutokana na maoni yangu kweli, vile ninapotembea, hata mimi mwenyewe binafsi naunga Fernandez Barasa. Kwanza acha niseme mimi mwenyewe naunga Fernandez Barasa kwa sababu ndio ni mtu wa maendeleo na ni mtu ambaye atawafanyia watu vile governor kwa alikuwa anafanya kazi. So mimi naunga Barasa mkono, yeye tunajua na niko na hakika atachukua hii kiti ya ugavana pa Kakamega. Au Mungu kwa sababu ni Azimio. Tuko kwa Azimio, lakini sasa najua kila mtu anatota nyumba yake, na nyumba yangu ni ya ODM. Mpaka nihakikisha kwamba watu wetu wa nyumba yetu ya ODM, hatuna vita na mtu, lakini kila mtu vile umesema anafuruta inaenda kwake. Mimi nafuruta nashika Fernandez mkono, na huyo ndio naomba mkono. Hauhisi kwamba Cleophas Malala anaweza kuwa na umaarufu licha kwamba amekuwa seneta, anaweza kuwa na ifahamu county sana kumshinda Fernandez? Yeye yeah, yeah.
saa hii bado, lakini kama ngirutu kama senator na kitu tungeongea, lakini saa hii maneno ambayo tumefikia tumeseti tu ni Fernandez Barasa. Hako na mileage kabisa. Labda neno lako la mwisho kwa Wakenya na soa wakazi wa kaunti ya Kakamega, tunapelekea katika uchaguzi, tumeshuhudia vurumai, usemi wako wa mwisho kwa vijana na soa wakazi wa kaunti ya Kakamega na Wakenya ni upi? Mimi ningependa kusema kwamba wakati huu wa uchaguzi, sisi Wakenya ama watu wa Kakamega tuheshimu kila mmoja wetu, tupendane na tusifanye uchaguzi ambao unaweza umiza mwingine ama mwenzako. Sisi tufanye uchaguzi wa amani na tu accept everybody's right. Pia na mwisho ningependa kuhimiza wa mama Kakamega County, tuko na mwenzetu mama Elsie Mwahada, tumshike mkono amalize tamu yake ya pili, tumuunge mkono. Ni mama pia mimi ambaye nilikuwa mgombea wa mwenzake, ninashika yeye mkono na pia wao, na ningeomba pia wale ambao wanapata niunga mkono watu wangu wote wawe na subira na tuunge mama Elsie mkono, na tukue na uchaguzi ambao hauna mchafuko, ili tujue kwamba sisi tunapenda nchi yetu. Nashukuru sana kwa wakati wako na tunakutakia kila la heri, na tunajua kwamba utakuwa miongoni mwa watu ambao wataendeleza kuambia Wakenya waendelee kufanya kampeni za amani na kuhakikisha kwamba kuna amani katika taifa la Kenya, ili tusiwe na machafuko vile umesema, ile ya watu kupigana, watu kuumizana, kuchomeana manyumba na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza sababisha mtu kupoteza maisha. Hata sisi tunawatakia kila la heri, na mwenye atashinda ndio mshindi.